kuandamanisha ni mafanikio. Mimi ningetegemea waseme tumefanikiwa kujenga uzalendo kwa Watanzania. Tumefanikiwa kuset mindset kwamba generation hii ya sasa watu wajitume. Customer care iwe nzuri. Mimi nimeona Amerika pale watu walioko kwenye baadhi ya ofisi ya ruhusa hata kupokea simu. Pili cha kazi. Customer care. Lakini huko watu wanaweza wakapanga mstari ukubwa wingi kama nyie hapa. Alafu majitu yaliyoko ndani ambayo yanatakiwa yatoe huduma yako yanazunguka na kiti yanajadili uchaguzi ujao. CCM na nitegemea watu wa set mindset ya kazi. Sasa watu tumefanikiwa kuwatengeneza watu sasa wanapenda kazi. Watu tunatengeneza uadilifu sasa. Kwamba kuna kipindi fulani kiliwahi kupita cha watu kutokuwa na uzalendo. Kimekuja kipindi fulani cha uzalendo. Watu hata wafanya reference kwamba daraja hili lingejengwa kwa enzi zile halingekuwa la kiwango hiki. Watu wanadhania mabadiliko ni chama. Sasa exposure yenu itusaidie kuweza kutoa elimu popote pale mlipo. Hata haya niliyokuwa nasema mambo ya uraia, waelezeni. Nyie mna ndugu zenu, kuna wengine mnawasaidia, lakini kuna wengine mnaweza mkawaelezea tu hata kwa social media faida zake, kwa sababu wanaopinga wengine hawajui tu. Sisi tulikuwa tunasema hivi kwenye chama, tukasema hivi ni swala la uraia pacha. Kuna Mtanzania ambaye hajaikana Tanzania kwa sababu anaipenda, ni raia wa Tanzania, lakini kuna fursa anazikosa kule kwa sababu nchi alipo kuna mambo ya afya, kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya nyumba, kuna mambo ya uwekezaji yanamtaka yamtambue kwa namna fulani. Tukasema hivi, mtu ni wa kwetu, anaheshimu raia wetu, hajaukana kwa sababu anaipenda nchi yake, lakini zile fursa na sacrifice, lakini hivi tukumwezesha tunakosa gani? Lakini wapo wengine walipata fursa nzuri sana wakalazimika kukana uraia wa Tanzania. Lakini kama nilivyowaambieni hapa, once a Tanzanian always a Tanzanian. Wameshapata namna ya kuweza kuwekeza nyumbani. Lakini nyumbani nako tena wanaanza kukutana na masharti fulani ya kwamba wao sio raia. Hivi tukawawezesha wakawekeza, sio tutatengenezea na ajira kwa watu waelimishwe. Lakini yale mengine ambayo yana mashaka yatungiwe sheria. Tulipata kasoro kidogo kwa Zanzibar. Unajua Zanzibar population yake kidogo kidogo na mazingira ya baadhi ya watu wao waliondoka kwa tofauti. Tengenezwe sheria ambazo zitaweka mambo sawa. Kwa hiyo tukaona mnaweza mkaelimisha mambo ya aina hii. Lakini tunashukuma haya, lakini pia kuna mengine ambayo serikali inaendelea kuyafanyia kazi. Nimekuja na dictionary hapa, kuna baadhi ya mambo na yenyewe nitasemea. Kwa hiyo kuhusu hili la kwa nini tumeona kuna umuhimu wa kurasimisha, waelezeni. Maana kwa Tanzania kwa nini huwa zipo nyingi? Kuna mtu mmoja niliambiwa alisema ukitaka kumjua Mtanzania, aliambiwa ukienda Tanzania ukiuliza swali unajibiwa kwa swali. Akafanya ni research topic, alipofika uwanja ndege akasema eti Tanzania nikija nikiuliza swali najibiwa kwa swali. Akaambiwa nani alikwambia? Akapata majibu akasema haya kwa heri bwana. Kwa sababu kwa kweli zipo na waambie